Mheshimiwa Amar. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nianze kuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa skimu ambayo imeharibika zaidi ya miaka 40 kijiji cha Nyamgogwa kata ya Shabaka wilaya Nyang'wale. Je, ni lini serikali itatangaza zabuni ya ujenzi wa skimu hiyo? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amar kama ifuatavyo. Ukanda wa Lake Victoria kuanzia Mara, Simiyu, Geita na Mwanza. Sasa hivi wataalamu wetu wanafanya kazi ya usanifu kwa ajili ya kuziangalia skimu na mabwawa ambayo yalishajengwa huko mwanzo na yakaharibika. Na kwa kuwa skimu hii ilipangwa kujengwa mwaka huu wa fedha, nataka nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba usanifu kikamilika tu itatangazwa na kwa ajili ya kuanza kujengwa. Asante Mheshimiwa Flatei.